Hello and welcome to Kenya Fan TV. Kwa majina naitwa nani? Kwa majina naitwa Milton Ndalo. Yeah. Mimi ni shabiki wa FC Leopard. Yeah. Kwa hiyo sisi tunatetea kutusema kwamba hiyo sio bao. Yeah. Kwa sababu hiyo ni off. Watu watatu wanajasimamaja pale kwa post. Yeah. Alafu refu aseme ni bao. Hiyo tumekataa. So kulingana na wewe shida ni poor refereeing. Eh, yeah, poor officiating. Poor officiating. Yeah, game kubwa kama hii haifai kuwa na nini kama hizo. Yeah. Game kubwa kama hii nataka professionals. Unaona? Nataka refereeing ikuwe very professional. Sasa wanatunyima points. Unaona? Wao jamaa alikuwa offside kabisa, yule alikuwa open. Lakini sasa tuna VAR, hatuwezi rudia. Eh? Hiyo ni moja, hiyo shot moja inafaa itumike poa. Juu sasa tuna VAR, yule referee hapo ametunyang'anya point. But tumeona mli dominate game kwa na full time. Both second half na first half mlikuwa mmedominate. Mlikuwa na chances za kuua game but you didn't do it. Una maybe striking iko na shida. No, hatuna shida. Game ni game. Yeah. Kuna zile game ta perform fiti, yeah. Kuna zile game sa zingine vitu sakata kuwaka. Yeah. Game pia ni tajilak. Mneza kuwa juu, mneza cheza fiti, lakini kama mna luck, yeah. Ni hivo. Lakini leo, kulikuwa na bad luck, juu referee ndo ametunyang'anya.